wasi, hakuna vile tunaweza kuwa tumeangaliana hivi throughout manzi. Hatucheki jo, hatucheki. Tunabondiana hivi kama nyani. Hali kunaonaje manzi brother? Manzi mimi naona tusake form. Tuji nice bye. Mzupa. Unaonaje? Mimi na green hiyo story ya Hulk. Na by the way nilikuambia aje, mwache kuniita msupa. Yani unyongo na kila kitu wewe. Wasi. Niko either tuperembe mafale mtaani. Adi wa T4. Mama. Niki kiro. Murua. Murua murua maitu. Ikaranani. De. De igwa mwiri wega. Niki ndo anyo dawa gaishi. Hei siya. Tigana na dawa. Dino lagi ikaraka hida karaya. Nadi edo wako muna iho. Ume nage nigu. Kwede. Hata akura ya zimira maisha. Maisha mega. Mayo hilo nige keno. Iki nikiriku mama. Ani dido na kama wanyaga uteka. Tini. Anejwe kodo. Deri hilo. Ugyo nage keno. Kodo kureko. Kore hile maine shaiveti. Uitha aduko. Lige toko. No kiri higura. Okuna kike no. Yatene. Yatene. Yatene na tene. Mama. Sawa. Uliko unacheka nini before tukuchukue? Sikuwa unacheka. Aki sikuwa unacheka mkupa. Huko unacheka? Sikuwa unacheka. Kani nilikuwa naongea kwa simu. Na hii girlfriend yangu anaitwa Chef. Yeye ndiye alikuwa anasema anataka kuacha mimi. Wewe ni mkale, si ndio? Mimi ni mkale nchi. Hata naitwa Kiptanui. Natoka Eldoret. Hata hii machako sikukuta nimekuja tu kwa sababu ya furaha. Utatuelezea kuhusu hiyo furaha. Sawa. Si hata uanze tu sahi. Weka rusu na kuongana ufala wewe. Lazima unyonge kuona futa. Usile kunimemtoa wapi? Huyu tumiambia yeye ndo si aimta. Yeye ndo anajua the source of furaha kwenye inatoka. Hebu muulize utasikia. Madam, mimi sikuwa na ubaya. Mimi tu nilikuwa nataka utuambie story yako ya prophecy. Kuna mtu ambaye atatoka upande wa magharibi. Hisia zangu
zinanijulisha kwamba yupo katika maeneo haya. Yeye ndiye ambaye atazindua furaha katika mtaa huu. Ndiye huyo. Of happiness, for you have summoned me. I grant you happiness that will never end.